utaratibu tuko nao. Na commission haita chupa inje, itasikiza na tuendelee mbele. So, ya kwanza of course, wale kuna lalamika, kuna ile covering letter ambayo utatengeneza. Number two, utaweka nao the claim where now you are suggesting, we are suggesting you use those sections about kwa kulikuwa umesema juu yake. I can't forget it. Lakini kwingine iko hapo mbele. So I'm saying, following those sections ambayo ziko kwa ile form nimekupatia, ya form, the form one. Those sections are there. Hapa zinasemekana, you need to write your claim. That is now the second thing. Suggested that you use the following sections, section 8. Ziko hapo mbele lakini ziko kwa hiyo form ambayo nimekupatia. Tafadhali. Wacha nimalizie kwa kusema, tulikuwa tumekubaliana kwamba Isiolo an opportunity tujadiliane. Of course I know tutakuja mambo ya questions and answers as she said, lakini after that tulikuwa tunasema tutawapatia maybe some few days waende kama jamii fulani ama mtu fulani kwa niaba ya watu fulani. Sasa tuanze kujaza those forms ama to raise those complaints. Tumesema you can also do it in writing without necessarily filling the form. Alafu mukifanya hivyo, ofisi yetu ya coordinator kama vile commissioner alikuwa amesema, na tutashirikiana also na ofisi ya county government, tutaketi mahali hapo kwa ad house. Na ukikuja pale hakuna mtu ameketi pale nje anangojea wewe. Ofisi yetu ziko open. Kuja hapo second floor. Ingia kwa ofisi ya National Land Commission. A presentation ya kwanza na ya pili. Okay, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Wata professor kuna hizi. Wacha tuchukue hiyo sita ya kwanza. Sawa, tutaanza na Abdulkadir hapo. Hadi ndio rasmi ya kipekee ambayo tuko nayo katika sehemu hii ya Northern Kenya. Ndio mara nyingine tunasikia katika parliament. Hivi majuzi wengine wanasema Batman na Shilling. Na sisi nayo tunazungumza Batman. Kwa sababu hiyo ndio rasmi ya kipekee ambayo tuko nayo. One man, 1 kilometer. You've got to take a chance to do a AR 120. Hii maneno ilikuwa imeleta shida, lakini naonekana hatujafahamikiana vizuri. Ikiwa shida yetu kubwa ni ami, ambayo imechukua sehemu kubwa ya ardhi hii, na imesemekana ya kwamba tumefanyia adjudication mambo ya tuzunguzi juu yake, imeleta shida kwa sababu tunadai ya kwamba hii ami wamejiwekwa hapo kwa njia ambayo haijaeleweka. Sehemu tano katika town area municipality zinachukuliwa na ami, na sasa leo tumesema hawa wamekuwa adjudication na wamepewa title deed. Hakuna ridhaa yoyote wananchi wamepata kwa ile ardhi wamekosa, ndio ilikuwa imeleta tatizo. Lazima hiyo mambo naye turudie, tuone njia gani, pamoja na holding grounds. Halafu sisi wengine tukikuwa katika civil society, TJRC, wakati mambo ya dhulma zilizungumziwa, tulizungumzia sana katika hiyo mambo wakati ya TJRC. Sijui hiyo ripoti yetu hapo inamekitukasemekana Isiolo, hakuna ripoti yoyote ambayo imetokea, lakini sisi tumeeleza vizuri kutoka wakati wa shifta, area zingine zimechukuliwa, watu wamefurushwa. Hata kuna mandugu zetu wa Somali Abdi na Isaac walifurushwa kutoka area Odonyiro na nini yote. Hiyo yote ilikuwa katika TJRC, lakini nasikia kwamba Isiolo hakuna ripoti yoyote mbele.
Wajua bana CEO na wengine na bana commissioner. Hii ulimwengu watu wanakosana kwa sababu hawaaminiani. Hatuaminiani kwa sababu viongozi ni watu wachache tunakubali. Lakini wale wengine wa nchi naye ni watu wanahitaji public participation. Unaulizwa wewe tunapata kufanya namna hii, nyinyi mmeridhika ama mkaleta sauti gani ili tuweze kuridhisha hata wao. Lakini wakati hakuna public participation, ile kitu itaendelea yote ni rumors. Ikiwa ilikuwa rumors, wale wanatawala watu lazima wasimamishe hiyo rumors ili waoneshe accountability, participation, ili hata wananchi waridhike, waamini viongozi wao. Hii ndio mbaya shida ambayo tuko nayo. Alafu ikiwa 295 people pengine public participation hakuna. Pengine mahali ya mtu maskini imekaliwa na watu wengine watupe title deed. Hii nayo italeta shida kwa sababu ile maskini anakaa hajafanyiwa public participation kusema kwamba wewe utapata title deed. Na lakini ikitokea mambo ufisadi mwingine ule maskini ataumia. Tuko na Buratu wote. Na isiyo kwa kijumla wanajua ya kwamba kuna kesi ambayo iko kotini kwa sababu ya wananchi wale wanakaa bure kulalamika ya kwamba wamenyanyaswa sababu ardhi yao imechukuliwa. Kitu ya kwanza ilitanguliwa kuitwa holding ground ambayo tunauliza nani alipeana kama wananchi hawakupeana. Ikakuja jeshi ambaye saa hivi wameleta hata dreti ya kuhamishwa pale. Sasa swali langu ni kwa sababu tutaingiza Buratu kwa mambo ya community land, historical land justices, tutaclaim hiyo. Itakuwa namna gani kwa sababu nimesikia commission hawataki ile ardhi ambayo kesi tayari iko kwa dhidi? Sasa hapo tutaenda namna gani? Nimeshukuru. Very good question. Nafikiri ni swali muhimu sana. Kuna mwingine alikuwa hapa ama ilikuwa pande hii? Gari ya Kenya kitun msisi? All northeastern. Northeastern peke yake. Kitoka Wajia, Mandera, mpaka Garissa, hadi Isiolo. FNPO. Na leo, unajua kwa nini wamelete leo? Kwa sababu, hii ya wakati mtu nimesaliwa hapa, ameingia kwa commission leo, ndio ataona ile dhulma wametuchimbia shimo. Pia ndio anakataswa kuona hiyo maneno. Imepita anafunikwa naye mwezi moja macho. Lakini kwa hiyo ni dhulma kubwa sana ama sio dhulma? Dhulma. Kama wamekuja na gari kutafuta dhulma, basi mjibu na gunia. Sio dhulma. Na kwa hivyo mimi naomba msubiri, mtembee nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, shamba kwa shamba ndio upate nini ile haki ya jamii. This PNCI ndio wamekuja wakakuwa whistleblowers wa Isiolo mambo ya community land. In fact wamekuwa wakifanya hizi mikutano kuambia kwa kuhamasisha communities. Ndio jambo moko tunashukuru sana. Swali langu ni kwamba mimi ninatoka jamii kidogo sana hapa inaitwa Rongo. Nimepanga hapa Buratu. Yes. Buratu. Na hiyo jamii kidogo ilikuwa kama ni ile inaitwa Ugeki. Tumekuwa okay kwenye mambo ya shamba tumekuwa sana na wazee wetu wako wako na mtakatana na wao. Haya tumekuwa na 27 tulikuwa kitu inaitwa residential degree ya 10,000 hectares. At least kibaki aliangalia akasema katieni hao watu wako wachache bila wako katieni locate this hectares for them. Paka leo since 27 paka leo hiyo hatujaiona. Tumepeleka claims until 2018, the media chairman wa land kama sio zuri. Hiyo kitu ndio zuri Nairobi anakuja mpaka Isiolo. Kuja kuangalia na kweli akaona. Na akaona barua na akaona hili. So I'm asking ni wapi ingine tunaenda? Ni wapi ingine tunapeleka hiyo claim basi tuweze kutolewa zile tupewe. Tumeshafanya mapi yetu. Tumekuwa tuko na coordinates zetu ambaye baadhi ya 10,000 hectares. Hiyo hectares. Tuko nazo hata kama ni ile tumeenda kama kidogo tuko nayo hapa ndio tukiangua leteni ndio hii tuko nayo tumepeleka hakuna hata hapa sio kwa ofisi iko tumepeleka Nairobi bado ofisi haina lakini hakuna hakuna
that was not implemented up to now. Yes, is that not just for historical justice? Injustice? Is it not? Sawa, asante. Issues of historical injustice ni vile imesemekana inaanza from 1895 to 2010. Kabla hata tumefika 2010 kuna mambo mingi ambayo ilikuwa imetendeka kama TGRC ambayo Haji ameshasema ambayo inaendelea ilikuwa inajaribu kufanya jambo historia mingi ya Kenya, mambo ya injustice, kakua paka commission ikatolewa. Ardhi pia iko kwa hiyo. Mambo mingi ambaye kama shifter manners, massacres, zili ya mbomoja, hata paka yale ya letendewa sio nini peke, na wakoloni, kwa wakikui yote, hiyo mambo yote miyokuwa captured. Mambo ya ardhi, specifically, ilianzia 1895 up to 2010, wakati ambayo tumepata hii constitution. Ile nafasi nzuri sisi tunaweza pata kutoka huko, nafasi ambayo sisi tuko naye saa hii ni kama sisi tunafanya jambo mbili. Tuangalie yale imetendeka from 1895 paka 2010 in context of historical injustice. Baada ya 2010 pia mambo ya continued injustice iliendelea. Lady ambaye ni ya NGO just explained very briefly kwa jambo ambaye inatendeka hapo, na huyu pia ameshaeleza. That is continued injustice. Tujiulize kama mambo historical injustice ambaye itakuja kukushia 2010. Yeye ya continued injustice ambaye inaendelea kutudhuru paka leo. Bila Usman anataja paka hata ya kubarsaji jango jana ni nini hivi yote. How shall we handle? Iwe namna hiyo. Getting organized for the few questions that came from the legal. Lakini kuna comment moja nataka kusema, kuna mtu aliuliza other than the 295 projects za bila pesa, hizo zingine ambayo tuko nazo nyingi, kwani the National Land Commission inaweza kuja itupatie their letters of allotment? Kuna kitu kama iliulizwa? Good. The answer is simple. Section 14 of the Land Act inasema kwamba public land ile ama land ile itaishiwa na National Land Commission, number one, lazima iwe planned and surveyed for the National Land Commission to come in and do allocation. Tumeelewana? So utaanza kujiuliza, is my land surveyed? Is my land planned? Sasa naongea the land that is within the township area. Sasa sitaenda huko kwa community land. Mazin, don't quote me wrongly. Hatuwezi tukaingia kama issue is before, is active before a court of law. Sawa sawa. Kama mnataka tuingie, there are two things you can do. Mnaweza kuapply kwa hiyo koti kwamba mnataka hii issue yenu isikizwe na National Land Commission. Sawa sawa. Number two, inaweza kuwa hiyo issue ni kubwa than mambo ya historical land and justice. Na labda ni just a small section yenu ya hiyo complaint yenu kwa koti, munataka vile vile that small section itolewe isikizwe na National Land Commission. Before 2010, before constitution ya 2010, tulikuwa na sheria mingi ya shamba. Ilikuwa mingi. Sasa ndio maybe the provisions of this specific section is not in tandem with the provisions of the constitution. That means you are targeting the legality of this section. You cannot support the court. Tumeelewana? Hiyo hata sielewa kitu. Mambo ya bila pesa. Unajua, hakika kwamba tumeambiwa kwamba na CC, kwamba ile title ziko kwa hii county, is
350. County zingine every month tunapata kama 10,000, 5,000, 2,000 and all that. Mambo ya kula pesa imekuwa kwa desk ya commission tangu wakati Sazuri alikuwa. Wakati ya former county council. Vitu nyingi zimefanyika ukiona nikiangalia matarehe wakati zingine naona kwamba ni wakati mimi hata nilikuwa shule. So nakuta kwamba kitu kidogo moja ikikuja watu wanakalisha inasukumwa hapa inakuwa hivi na wachwa. One. Ile document ya bula pesa hiyo 295 enye imekuwa presented kwa commission na county government ilikuwa back and forth kusema hii ijaletwa, hii ijafanyika, murudisha mfanye hii, ifanyike hii. So kwa saa hii, for the commission ichukue hata hiyo document, iweze kuwekwa kwa public notice, wame meet all the criteria required by a law for any person, individual or community to get their parcel of land. That's what I want to tell you. Na tusirudishe nyuma, hiyo tumefika hapo. Kuna some enye iko na complaints. Pengine baba amekufa, mama amekufa, watoto wanapigania. Kuna zingine, pengine mzee alikuwa na bibi wawili, watatu, na pengine wote wanataka majina zao ziandikwe. All those that had complaints, that had issues, are still pending. They are not part of the 295. Umenielewa? So, ile fear tuko nayo ya kusema kwamba, hiyo 295, inaweza kuwa ya kwamba, kuna maskini mwenye amedhulumiwa. We've done due diligence, tumeangalia kila kitu, ile natakikana, visits imefanyika, documents imekuja, imeenda through our legal process, na zimetikiwa one by one because we have a guideline. Enye iko na issues, siya kwamba ni 295 peke yake ilikuja kwetu. Ilikuwa more. But zile ziko na issues are inheritance, issues of maybe children fighting over it, or maybe hizo wote mambo nimesema, iko tumeweka kando until that issue is sorted. Ikiwa sorted, ita watapewa, na kama ijakuwa sorted, itaendelea kuwa pending until it is resolved. But for 295, hata mtu yote akienda kotini kustop, tumefanya due diligence na kuna kitu hata moja. Because even for us as a commission, that is our work. We're not supposed to do anything, enye tunajua kwamba kesho hata tukenda kotini, hatuwezi kujidefend. So, hiyo at least tumeweza kufuata right process and procedures. We've given the last chance kwa communities, leaders, any interest group, kwenda kufanya verification of the list, because tuliambia kila mtu asimame kwa plot yake. Nani ako na shida? Hii jina iko correct, ID ni sawa. Mwende kwa, I think all that was done. So we've given you another last chance for you to be able to say that hii na hii ijafanyika, because what we do as a commission on behalf of the government is to ensure that there's no complaints after documents have been given. So kama kuna kitu yoyote, and you pengine uko na huruma ya maybe mjane fulani, pengine kuna mama fulani mwenye ni maskini, ama familia fulani yenye pengine ako na shida, go on their behalf, get the list. Kila mtu ako na namba yake. Waenda kwa sema kwamba mzee fulani, sema mzee Shano, ako na plot hiyo area, hiyo the first phase. Ebu enda muangalilie. It's good because sometimes, hiyo pati ile munaangalia wale maskini, inatusaidia pia kuweza kunotice kama kuna shida, tuweze kukorrect. Kama iko na shida, tutaweka kando kama zingine. But let's not stop the whole process because we still have over 3,000 pending. Na hizo 3,000 is within the municipality, including maybe upande kandu ya baja, fanya survey, so hata sita sema kwamba sisi tuta benefit. But zingine. So I want just to give that clarification, and I want to assure you on behalf of National Land Commission ya kwamba hakuna dhuluma itafanyika in terms of kuandika jina ya mtu mwenye si plot hiyo sio yake. So help us, help the community, help us, help Isolo County waweze kupata cheti ya mashamba or lands. Bura tuna mambo ya community
registration inaendelea. Lakini si tunajua kwa county, kwa ward tuko na laja sehemu. Lakini ukirudi kuangalia hiyo sehemu yote ni kama amechukuliwa na watu ama institution ama serikali kuu. Wacha nianze na Olding Ground. Ukianzia hapo LMD kwa ofisi kilomita moja utakuta hapo inaanza Olding Ground paka ifikie mahali inaitwa Kipsing. Ward yango inaanza hapo paka mahali inaitwa Karandare. Hiyo yote sehemu inaambiwa ni Olding Ground. Ambaye tunalilia kwa serikali tuna appeal kwa sababu ni one of historical injustice. Hiyo ni sehemu tunatumia kama watu ya Burat kwa sehemu ya grazing. Hiyo ndio tegemeo tuko nayo. Lakini historical injustice ingine ni mambo na jeshi. Jeshi tulibatua zamani na watu na county council sehemu kidogo ambayo wanafanya exercise hapo Zoi. Saa hii wamena kilem kitoka hapa paka Libarwa. Mahali ambayo ni almost 20 kilometer. Hiyo yote saa hii ukibita ndani kuna wakati bomu aliweza kuua watoto hapo wachungaji. Kuna wakati bomu aliweza kuua hata mali, gamia, mbuzi, ngombe. Yote tunafanya exercise, serikali inafanya mali kama hii ambaye tunaweza kusema ni kinyume na sheria. Kwa sababu hiyo sehemu ni sehemu tunalisha, ni sehemu yetu ya grazing. Yes, they influence the opinion of the communities. But at the same time, if there is a goodwill from the government, penetrating the community, highlighting them and educating them on what they are doing about this project, about this exercise we are doing today on historical injustices and the systematic injustices, then the people, the community, will stand up to their leaders. Kenya is not only Isiolo. They can take this installation to other places also. What benefit do communities get in return for these many installations that we have apart from, you know, taking land from them? Do they give preferential employment to the people of Isiolo? No. Do they award, you know, their tenders and contract for supplies to the people of Isiolo? No. Are they building schools and bridge and, you know, doing boreholes for us? No. So let us share the burden of military with other counties. Wapeleke county ingine, we can remain with one. Na leo katika hii workshop ambayo imeorganiziwa na county government in consultation with National Land Commission with support ya DLCI ambayo imesupport kuhusu issue ya historical injustice. Na sababu ya kuleta hii workshop vile tumelezewa ni consensitized community. Kwa sababu Isiolo County vile mesikia ni county ambayo iko na issue mingi za historical injustice. Tumekuwa na makesi mingi watu wameenda kotini kwa sababu ya mambo ya ardhi. Ambaye ardhi ya watu ambaye ilikuwa imenyakuliwa either through national government institutions or through other projects. Na unakuta leo we got a timeline ambaye we are supposed communities to submit hiyo historical injustice. Na vile kuna deadline ambaye National Land Commission imeweka ambaye iko kwa constitution ambaye ni 21st of September. So leo jamii yote ambaye iko Isiolo County ambaye iko na shida ambaye iko na issues ambaye because vile mheshimiwa alisema hizi ni kitu ambaye ilikuwa pre-colonial period. Sio kitu imeanza sasa, ilianza wakati wa ukoloni. Kuna ingine pia imekuwa post-colonial ambaye baada ya serikali kupatikana zikatokea. Na ni shida ambaye haiwezi handaliwa peke yake na county government. Nataka kuwa pia national government in conjunction with the institutions ambaye serikali iko through the county assembly na executive waende pamoja. Kwa sababu swala ambaye hizo ni ambaye ilikuwa mbele ya county government kwanza. So kama county government sisi tuna support hii workshop na tunataka jamii waelewe kwamba ni muhimu wa submit hizi claims. And that's why tunashukuru leo Commissioner Tia aliweza kuleta legal team ambaye itaendeza na kuonesha jamii yote vile watafanya hiyo historical claim. Because hata hii historical claim kuna njia ambayo unafaa usubmit. Kuna requirements. Na hizo requirements leo wataoneshwa ndio wajue. Kwa sababu kuna issues ambaye claims which are genuine ambaye iko na documentation yake. Ambaye ziko, ambaye iko katika Kenya Archive, ziko katika records za serikali, ambaye wanajua hawa wenyewe. And tunataka
jamii ielewe hiyo kwamba lazima kabla hiyo deadline wa submit. Kuongezea pia issue ya Isiolo County, tuko na challenge kubwa vile mheshimiwa alisema ambaye ni chair wa land. Titles ziko kidogo sana. And that's an historical injustice. Sema kweli kama waziri wa ardhi, county ambayo imeanzishwa hii miaka yote almost more than 19 something because governor wa colonial time wa British alikuwa na kapa Isiolo. Paka leo tuko na only title 350. It's actually an historical injustice. Kwa sababu ilikuwa ni jukumu hii issue ya titling process iko kwa national government. They were supposed to assist us, we'll get this documentation, they facilitate for us. And I think tumeanza step ya kwanza leo. Mumeona kwamba National Land Commission juzi waliweka kwa gazeti 295 parcel ya Bulabesa. And we hope after your notice ikiisha, tuweze kupata allotment or tupate leases. We have also another 3,200 iko katika survey of Kenya. It has been pending for very long, from 2017. Tumeifuatilia na juzi tulilipa ile fees ambayo wanaita checking fees. Na sasa tunangoja hizo 3,000 plots ambayo ziko area zingine zifiki NLC. Do iweze kuweka katika gazeti. And most of this exercise inataka ushirikiano katika national government institution na county government. Sio jukumu peke yake ya county government. Na pia na tunataka pia wanasiasa wajue kwamba wananchi wako na haki ya kupata cheti yao. Sio wanafaa waelewe kwamba this is a human right for him to kuwa na title yake na cheti yake, ardhi yake. So leadership pia inafaa isupport. Hii exercise haifungui kwa mtu. It's not lead to anybody, it's something that will, of course, huyo mwananchi ndo anakupigia kura, is your voter. Whether he is which side, atakupigia kura. So ni muhimu pia tupate support ya leadership, isionekane ni kwamba ni county government inaenda peke yake. Because sisi kama county government hatutoi title. What we do, we plan, we assist in survey, we submit the beneficiary list, ndo inaenda Nairobi, ndo inaweza kuchapishwa katika Ministry of Land.